Mzigo mzigo uko live. Sasa moja ya kitu ambacho kinakwenda kuhappen ama kinakwenda kujili ni kitu ambacho kimekuja kumweka kwenye hali ambayo imekuwa sintofahamu Hawa, kwa maana alichokifanya Lamiu, siwezi kama kwa upande wa Hawa ana njia nyingine tena ya kuweza kujitetea. Bwana, kama ni mara ya kwanza unatazama hii video, nisaidie kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini ya video. Hii ni Simulizi Plus na karibu kwenye uchambuzi wa series yetu pendwa inayokwenda kwenye la dunia. Sasa tunaona kwa upande wa Hawa ameisha, nikasema kwamba tayari ka give up, yani mategemeo yake yamekwenda tofauti kabisa, kwa maana alichokifanya Lamiu inaonyesha kabisa kwamba ana ushahidi wa video na picha ambazo amezihifadhi kwenye simu yake. Sasa hichi ni kitu ambacho kinakuwa ni kigumu sana kwa upande wake, kwa maana hapo Hawa asipokuwa makini, basi anaweza kujikuta kuwa ndoa yake inavunjika, kama jinsi ambavyo Lamiu anamwambia kwamba kuna wanawake wenzako wengi sana wanalilia ndoa na wako mtaani. Sasa kwa upande wa Lamiu hapa tunaona kitu ambacho kilikuja kusikika, sauti ya mwisho ambayo iliweza kusikika, ambayo ilikuwa ni sauti ya Hawa, ilisikika akisema kwamba nitakupa, kwa maana mambo wanaweza nikasema kwamba kazi imebaki kwa Lamiu. Tayari mhusika ambaye alikuwa akimhitaji ama akihitaji kitu ambacho alikuwa anahitaji kifanyike, tayari mhusika mwenyewe kashakubali kwamba atatoa. Sasa tukiachana na hapo, tunakuja upande wa pili. Sasa leo tunakwenda kuangazia Manyanya, sini ya Manyanya pamoja na naweza nikasema kwamba crew yake ambaye ni Kawina pamoja na Leila. Bwana, kama unavyofahamu sasa hivi kwa upande wa Manyanya pamoja na Leila ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini of course nataka nikujuze baadhi ya vitu ambavyo tunakwenda kuvichambua kwa leo, yani kwa siku ya leo, vitu ambavyo tutakwenda kuvifanyia uchambuzi. Bwana, kumbuka kwamba tayari kwa upande wa Leila pamoja na Kawina hawapo tena pale ambapo walikuwa wanakaa. Sasa hichi ni kitu ambacho tunaona kwa upande wa Manyanya, anabaki akiwa kwenye hali ya sintofahamu. Sasa hichi ni kitu ambacho naona kwa upande mwingine kinakuja kumweka Manyanya kwenye hali ya sintofahamu, kwa maana tayari alikuwa amejiingiza kwenye michezo ambayo ilikuwa kwa upande wake siku zote alikuwa akijaribu kuiepuka, lakini alikuwa anajikontrol hivyo, lakini mwisho wa siku tunaona alizama kwenye dimbwi la mahaba. Sasa hichi ni kitu ambacho naona kwa upande mwingine kinakuja kumpa stress, kwa maana tayari tunaona alikuwa ameanza kumzoea Leila. Sasa kwa bahati mbaya, of course tunaona kwamba ni kitu ambacho tunaona kimekuja kuwa cha ghafla sana, kwa maana hata kwa maelezo ya Kawina ambaye alikuwa akitoa kwamba ni kwa sababu ya kazi, yani kazi ambazo anazifanya ndo zimempelekea mpaka yeye atake kuondoka pale ambapo alikuwa anaishi. Kwa hiyo pale atakuja mtu mwingine, yani kazi ya Manyanya haitoishia pale, ila watamletea mtu mbadala ambaye atakaa pale na yeye ataendelea na kazi zake kama ilivyokuwa hapo awali. Lakini hichi ni kitu ambacho naona kwa upande mwingine, kwa upande wa Manyanya hataweza kuvumilia, yani atafanya juu na chini ili aweze kumpata ama kuweza kuwapata ni wapi ambapo wameelekea. Usikute Manyanya anaamua kwenda kumtafuta ni wapi ambapo Kawina pamoja na Leila wamekwenda kuishi, kwa maana tayari naona upande wa Manyanya of course hayuko sawa, yani kuna kitu ambacho tayari kasha fall in love kwa upande wa Leila, kwa maana sidhani kwamba ataruhusu kuweza kukaa mbali na Leila, ni atafanya juu na chini ili hakikishe kuwa anakuwa na ukaribu wa hali ya juu, anakuwa na ukaribu mkubwa na Leila. Sasa hichi ni kitu ambacho naweza nikasema kwa upande mwingine itakuwa ni ngumu kwake. Unajua kwa sababu gani? Kwa maana kwa upande wa Kawina amethibitisha kwa kusema kwamba hawataweza kuondoka na kwenda na yeye, kwa maana kungekuwa kuna uwezekano wa kuweza kuondoka na Manyanya, basi
wangeondoka naye na angeenda kuishi kule kama kawaida, angeendelea na kazi zake ambazo alikuwa akizifanya hapo awali. Lakini kauli ya Kawina ambayo aliweza kuisema, alisema kwamba tungeweza kuondoka na wewe, lakini nafasi hairuhusu kuweza kuondoka na wewe. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kinakuja kuwa na maana tofauti endapo Kawina atamuona Manyanya aidha amewafuata kule waliko ama yuko maeneo ambayo wao waliko. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kitamfanya Kawina afikirie mambo mengi sana, ama ajiulize mambo mengi sana kwamba what happened, nini ambacho kinaendelea, kwa nini Manyanya imefikia hatua amekuja kututafuta huku, ama amekuja kuishi huku ambako tunaishi. Kwa hiyo hapa ndipo unaona kwamba mambo yanaanza kuwa kisungumbuti. Kwa hiyo kwa upande wa Kawina ataanza kufikiria vitu ambavyo huenda vitakuja kuleta shida kidogo kwa upande wa Manyanya. Lakini yote kwa yote, haya ni makisio tu ya vile ambavyo huenda vikaja vikatokea kulingana na movie inavyoenda. Nikusii tu ama nikukumbushe tu kwamba huu ni uchambuzi, yani hii ndio maana halisi kwamba tunachambua, tunafanya uchambuzi kwa kina, yani tunafichua yale mambo ambayo wewe mtazamaji mwenyewe wenda ulikuwa uyafahamu, wenda ama ulikuwa ufahamu kwamba yatakuja kutokea, na ni kweli baadhi yanatokea kweli, yani tunafanya uchambuzi kwa kina. Sasa hicho ni kitu ambacho naweza nikasema kwamba tayari kwa upande wa Manyanya kisha kuwa ni tatizo, maana siku zote alizokuwa akikataa kwamba hawezi akatoka na Leila, lakini tunaona mwisho wa siku vishawishi vya hapa na pale, mwisho wa siku akajaa kwenye mfumo. Sasa baada ya kujaa kwenye mfumo ndo unasikia kwamba anataka aachwe tena, yani anataka Leila pamoja na Kawina wanataka watoke wamwache mwenyewe. Kwa hiyo unafikiri kwamba Manyanya ataweza kukubali, yani atakubali kirahisi kwamba kuweza kumuona Kawina ama kuweza kumwacha Leila pamoja na Kawina, wao watoke waende sehemu ambayo hata yeye mwenyewe afahamu kwamba wanaenda wapi, afu amwache yeye mwenyewe kirahisi. Kwa maana hichi ni kitu ambacho mimi nimekuja kukaa chini na nikafikiria, nikaona kwamba itakuwa ni ngumu sana. Ukiangalia hata kipindi ambacho Kawina anamwambia Leila kwamba inabidi umwage Manyanya maana kesho tunaondoka. Kwa upande wa Leila alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamwaga Manyanya na anampa mkono, lakini alikuwa anaonekana kwamba ni mtu ambaye ana wasiwasi sana, yani hayuko comfortable. Yani na yeye naweza nikasema kwamba hajawa na utayari wowote wa kuweza kuondoka na akamwacha Manyanya, lakini ndio hivyo, hana namna, hakuna budi. Kwa hiyo inabidi atimize ama asikilize nini wajibu wa mume wake ambaye amemwambia kwamba inabidi watoke waende sehemu fulani. Kwa hiyo upande mwingine naweza nikasema kwamba akili ya Leila anavyoijua, licha ya yeye kuondoka kwenda kule ambako wanaenda, kuna uwezekano mkubwa sana wa Leila kuwa anatoka kule ambako wameenda na anarudi huko nyumbani kwa Manyanya. Na nitegemea ukiona hicho kitu. Sasa hichi ni kitu ambacho tegemea ukiona kwamba kinakuja kutokea, Leila anamfuata Manyanya, yani Leila atakuja kufikia hatua ya kuanza kutoka kule aliko na anamfuata Manyanya. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho of course kitakuja kuwa kuleta shida kwa upande mwingine, kwa maana itakuja kuwa ni kitu ambacho mwisho wa siku itaenda Kawina atagundua kila kitu na atajiuliza why Leila, kwa nini Leila anaenda kumsalimia Manyanya, japokuwa Leila atamdanganya kwamba alikuwa anaenda kumsalimia Manyanya tayari, kwa maana alikuwa amemzoea, ni mtu ambaye walikuwa wakishinda nyumbani kwa pamoja. Vitakuwa ni visingizio ambavyo vitakuwa ama vitakuja kumweka kumfanya Kawina afikirie vitu vingi, ama awe na mawazo chanya, ni awe na mawazo tofauti. Mwisho siku sili yao inakuja kuwekwa azalani. Lakini yote kwa yote, huu ni uchambuzi tu. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama hii video, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Simulizi Plus, kwa maana hapa tunaweka
uchambuzi wa series hii.